And Masavu. Alama mkwadi demoko, tivu idhisi ya mailasiva. Kanati mkwede moko? Itu mkwede moko? Ina mwea nundu wa kiwe chikisio ni kikitu. Na tenda kwa kisha mwishmiwa. Kana iti mkutunga kivirani. Kiko mwe? Alami ya ziyo kutu mkutunga kivirani moko ili moko takwa. Asante, asante nundu. Nenda atu asioka mizini ya itu. Tutuwa ushumbe wa kwa siya hii. Aluba ko pito idete na mwashimiwa la wipo ati kumulecha. Nisa wabamu, nyana asene vika wabamu, Mr. Mangangi. Sa, thank you.